Happy Customer Service Week. Ninapenda kuwakaribisha katika ufunguzi wa wiki ya huduma kwa mteja. Air Tanzania tumejidhatiti kuhakikisha wateja wetu mnapata kile mnachohitaji, na ndio maana tumekuwa tukiboresha sana huduma kwa wateja wetu. Tumehakikisha kwamba tunawarahisishia hasa wasafiri wetu wa Dubai. Air Tanzania pamoja na kukuzia tiketi itahakikisha kwamba inashughulikia visa yako. Kwa hiyo njoo kata tiketi, tupe detail za passport yako, swala la visa sisi wenyewe tutashughulika na utapata visa. Pia tumehakikisha kwamba uuzaji wa tiketi sasa ni masaa 24, ambapo kituo chetu kilichopo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kinatoa huduma kwa masaa 24. Tuna huduma zetu za mizigo na vifurushi, ambapo kwa upande wa mizigo tunatumia ndege yetu mpya kabisa aina ya 767-300. Tunafanya safari kwa mfano kwenda Dubai mara moja kwa wiki kupitia Nairobi, na wakati wa kurudi kupitia Zanzibar kuja Dar es Salaam. Tuna kituo chetu pia cha kupokea vifurushi kwa ajili ya safari za hapa nchini kilichopo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Nyerere. Unaweza kupata tiketi kupitia kwenye mitandao au online, lakini pia kwa kutembelea ofisi zetu hapa cha masaa 24 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, lakini pia katika ofisi zetu kuu hapa Dar es Salaam na ofisi zingine mikoani, watu wanaofanyia kazi au agenti wa tiketi. Lakini sio hilo tu, Air Tanzania inatoa huduma kwa kutumia ndege za kisasa kabisa. Tuna ndege kubwa, ndege za kati na ndege ndogo ambazo hutoa huduma hapa katika soko la ndani, soko la kikanda na soko la kimataifa. Ni ndege nzuri, ndege za kisasa ambazo zinaifanya safari yako iwe ni burudani. Tunatoa wifi, kwa hiyo unaposafiri katika baadhi ya ndege zetu utakuwa na uwezo pia wa kuendelea kuongea, wa kuendelea kuchati na watu, hata kuendelea kufanya kazi kupitia mitandao ambayo imefungwa ndani ya ndege zetu. Sasa kituo chetu cha huduma ya wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 badala ya masaa 12 kwa kutufanya. Na ni washukuru wote, washukuru wafanyakazi wenzangu, ni washukuru nyinyi wa wateja wetu, na kuambia karibu, tuendelee kuiendesha ya Tanzania.